Kwa hiyo tumewakuta nyie hapa poleni, lakini mtupe ruhusa tuende na hapo kwenye nyumba ya mfiwa ili angalau tuwape pole. Kwa Mwalimu Mohamed Rajab Kumbi, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilindi. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Muungano. Naomba kutoa taarifa ya tukio jinsi lilivyotokea. Mara baada ya wanafunzi kuruhusiwa kurudi majumbani saa 9:30, baadhi ya wanafunzi walichukua hatua ya kwenda kuogelea katika mto Mchenjeuke. Hili lilipofika mnamo saa 11:49 jioni, alitokea msamaria mwema akapita pembezoni mwa mto huo na kukuta uniform za wanafunzi. Ndipo alipokuja nyumbani kwangu, ndipo tulipokwenda kwenye mto huo na kukuta pembeni uniformu za wanafunzi wawili. Hapo tulipochukua hatua ya kuanza kutafuta kwamba wanafunzi hawa wako wapi, ambapo tulipoingia kwenye mto huo na kusaka ndani ya maji, tukakutana na wanafunzi wa kwanza ambaye anaitwa Jehovanes Israel Abraham, ambapo mara baada ya kumpata huyo tukaendelea pia kumtafuta mwanafunzi wa pili ambaye baadaye tukampata, Amina Juma Mtei. Tulipookota mwanafunzi wa pili, ndipo alipotokea mwalimu wa shule hii ya Muungano ambaye anafundisha hapa. Alipoanza kuuliza, nina mtoto wangu naye simuoni, lakini hawa waliookotwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanasoma pamoja na mtoto wangu. Ndipo tulipoanza kupata mashaka, je, mtoto wake tena ameenda wapi? Hivyo baada ya kuokota wanafunzi hawa, ndipo tukaelekea kutafuta sasa mtoto wa mwalimu huyu yuko wapi. Ndipo tukaingia kwenye mto huo na kuendelea kutafuta, na bahati nzuri tukakutana na mtoto wa mwalimu ambaye alikuwa amevaa nguo za nyumbani. Ina maana alikwenda nyumbani akavaa nguo za nyumbani na kurudi na kuendelea kuogelea na hao wenzake. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ambavyo ilivyotokea. Mara baada ya kuokota kwa hao watoto, tuliwaita polisi kuja kudhibitisha pamoja na daktari. Wewe anasoma darasa la 3. Hali ndo kama hivi ilipotokea. Bwana, tumepokea kama ilivyo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni kazi yake, kuna namna nyingine. Amefika nyumbani, amebadilisha nguo za shule. Basi akawa ametoka tena hapo ndani anaelekea tena shuleni. Mamake akawa anamuuliza, vipi wewe unaenda wapi huko? Kwa sababu tunaishi kotazi hapo. Akamjibu, bwana, mimi naenda kuandika waliofanya usafi darasani. Akaja ndo akakutana na wenzake. Walikuwa na wenzake wawili, ndio hivyo. Kumbe walipanga kwenda kuogelea, ndio janga lenyewe likawafika huko. Tukio la jana kweli lilikuwepo kwenye uokozi wa watoto. Kipindi tunaokoa watoto kweli tulikuta wamefariki. Kwa hiyo hatukufanikiwa kuwaokoa wakiwa hai. Tulikuta watu washafariki.